kama watu wa Jakaranda, nataka kuambia serikali, tena tumeanza, tuko na certificate, hii ni serikali, tuko na president, tuko na deputy president, tuko na CS, so Jakaranda, hii ni serikali yetu, tuko na president yetu, tuko na deputy president, sasa, tumeanza, kukampen, ya 2020
Mulichinja kondoo. Mulichinja kondoo. Mulichinja kondoo. Ya Uhuru Muigai Kenyatta. Ya Uhuru Muigai Kenyatta. Sahi unatuambia. Sahi wanasema. Ano, unataka kuweka Wakikuyu pamoja. Wanakuweka Wakikuyu pamoja. Kwani kitambo. Wakikuyu walikuwa Wakisii. Wakikuyu walikuwa Wakisii. Sisi sio wajinga. Sisi sio wajinga. Rigathi Gachagua. Wakujiuliza hiyo swali. Uhuru Muigai Kenyatta. Chebukati wakutangaza. Kondoo. Wakujiuliza hiyo swali. Kondoo. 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 Kondoo za Uhuru. Kondoo za Uhuru. Kondoo. Uhuru Muigai Kenyatta. Point number 1. Ambia Rigathi Gachagua. Alikula mbuzi zako. Alikula mbuzi zako. Alikula mbuzi zako. Zingine zikapatikana hata kwa mtaa. Mara hiyo kofu. Luli akirinde. Luli akirinde hivi. Kata hivi za kranda power. Za kranda power. Za kranda ria. Ria. Waniongeze hicho. Yeah.